Nisunguka hivi. Kama singekuwa na nyinyi singezunguka. Huyu assistant chief wa hapa nimesema awache hii kasi kabisa. Huyu assistant chief amesumbua sisi kwa hii kasi. Tangu nianze hii kasi alikuwa anasema hakuna chang'aa hapa, hakuna pombe hapa, amemaliza hii kasi. Na pombe mwenyewe nimepata pombe iko tena kwa wingi. Kwa hivyo nimerecommend awache hii kasi.